David Ouma. Huyu ni kocha wa klabu ya Coastal Union ya Tanga na ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Kenya akiwa chini ya kocha mkuu Bob William. Karibu mtazamaji wa Banyalo TV, na leo nakuletea historia ya mwalimu wa klabu ya Wagosi wa Kaya. Alizifundisha timu gani mpaka kutua katika klabu ya Tanga? Twende pamoja. David Ouma ana leseni A ya UEFA pamoja na leseni A ya CAF. Aliziongoza klabu za Kenya kwa zaidi ya miaka 21 akiwa na Posta Rangers, Sofapaka na Mathare United. Hivyo ni kocha mwenye uzoefu na anajua anachokifanya. Alizifundisha ligi kuu za Kenya, Football Kenya Federation Premier League. David Ouma alizaliwa mwaka 1988. Alivitumikia vilabu mbalimbali kabla ya kutua Tanzania. Mwaka 2009 mpaka mwaka 2011 alifundisha Posta Rangers. Mwaka 2012 hadi mwaka 2015 akakinoa kikosi cha Sofapaka, akinoa klabu ya wanawake ya Kenya msimu wa 2016. Msimu wa 2016 na 17 akifundisha Sofapaka, 2020 akakinoa tena kikosi cha wanawake katika klabu ya Kenya ya wanawake. Msimu wa 2021 hadi 2023 aliinoa tena klabu ya Sofapaka. Hapo ndipo jicho la Wagosi wa Kaya likamuona na kumsajili na kuwa kocha mkuu wa klabu ya Coastal Union. Hakika mwamba anaupiga mwingi.